Uh, tayari mlango wa maonyesho ya biashara uh, ya 45 n yani ya kimataifa mlango wake umefunguliwa tayari na hivi sasa hapa nilipo nipo katika banda la eura hawa ni wadhibiti wa huduma za nishati eh, na maji hapa nchini eh, bila shaka utapenda kufahamu na ukifika saba saba na kuhamasisha emfika hapa eura uweze kujua wewe kama mtanzania nini ambacho kinafanyika katika udhibiti wa huduma hizi muhimu au wa sekta muhimu sana ya maji na umeme ni tazungumza kwa ufupi hapa na afisa husiano kutoka eura tobieta makafu yeye anaweza akatupitisha katika kile ambacho kinaendelea hivi sasa ikiwa ni siku za mwanzo hapa habari za wakati hu tobieta asante ndugu mtazamaji kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii kumkaribisha mtazamaji wa kipindi hichi cha sabasaba spesho katika banda letu la eura eura tumeshiriki maonyesho haya ya sabasaba kwa hu, mwaka huu mwaka na moja na banda letu linapatikana katika jengo la karume banda namba mia moja, moja na mia moja tatu hivyo ukitembelea maonyesho haya sabasaba usisite kuja katika banda la mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji ambapo ni eura na eura tumewaletea mambo mengi mazuri watumiaji wa huduma za nishati na maji Tumekuja kwanza tumekuja na ripoti zetu za utendaji utendaji kwa mfano labda ni kuonyeshe kuna ripoti hii hapa wewe fungua fungua ripoti ya utendaji wa mamlaka za maji za mikoa pamoja na miradi ya kitaifa hivyo ukitembelea banda letu utapata hii ripoti na ni bure inatoka baada ya gani? hii ripoti inatoka kwa kila mwaka wa fedha utaona hii ni ya mwaka wa financial year mwaka elfumbili fedha mwaka 2019 mwaka 2020. hivyo basi mtazamaji ukifika katika banda la eura ripoti hizi zipo na ni bure kwa ajili yako ndugu mtazamaji. Vile hii ni ya mwisho ripoti ni ya, ni ya, ni ya, ni ya, ya mwezi gani hii ndo ripoti yep. yep. ya sasa yep. hivi ya mwaka wa fedha mwaka 2019 na kumi na tisa na mwaka ulioishia mwaka 2020 ambapo ya mwaka 2020 2021 na 20, ndio iko sasa inatengenezwa bado haijatoka hii, na tuna ripoti ya sekta ya umeme utendaji wa sekta ya umeme tanzania eura imeweza vipi kudhibiti sekta ya umeme kwa mwaka wa fedha 2019 na kumi na tisa mwaka ishirini hivyo ni kukaribisha ndugu mtazamaji katika banda letu upate kujua sekta ya umeme imedhibitiwa vipi na eura ripoti hizi ni bure kabisa zinapatikana pia kwenye website yetu ya www .eura Vile vilevile ukivita katika banda letu tuna ripoti ambazo pia nayo hii ni mpya ripoti ya mwaka tunaita report for the year tarehe 30 juni mwaka elfumbili na ishirini zipo katika banda letu ukifika utapata ripoti hizi tuna newsletter na machapisho mbalimbali mbali ambayo tumeandaa kwa ajili ya wateja wetu wote watakawatutembelea katika maonyesho haya ya sabasaba jengo la karume ukiingia mundani tafuta banda la eura tuko banda namba 121 na 123 vile vile vilevile eura tuna fursa mbalimbali ndugu mbali. mtazamaji tuna tuko hapa kukuelezea kwa wale wote ambao watataka kuwekeza katika miradi ya gesi na petroli tuko hapa kukuelezea jinsi ambavyo utaweza kujiandikisha katika kanzi data ya eura unajua huruhusiwi kufanya kazi za petroli na umeme katika hii miradi inayoendelea kama hujasajiliwa na eura hivyo wewe mtanzania ambaye una kampuni ya kufanya shughuli mbalimbali ziwe ni shughuli za umeme iwe ni unapika chakula iwe unafanya kazi za bima iwe unafanya kazi mbalimbali mbali za welding tuko hapa kukuelezea namna ambavyo utaweza kujisajili katika kanzidata ili uweze kutoa huduma katika miradi ya petroli na gesi ambayo inaendelea nchini vilevile nisisau kusema kuna mafundi umeme eura tunatoa leseni kwa mafundi umeme wote nchini fundi umeme yoyote haruhusiwi kufanya kazi za umeme kama hana leseni ya eura hivyo tumekusogelea katika maonyesho haya sabasaba kwa mwaka huu mwaka 2020, 2021 ili kukuelezea kama umekuwa masehemu katika kujisajili jinsi gani katika iweze kujisajili na kuwa na leseni yako ya ufundi umeme tuna wataalamu wetu hapa wakiongozwa na meneja wa mawasiliano na uhusiano bwana titus kaguo tuna mainjinia mbalimbali mbali wa umeme pamoja na wagesi ya asilia wapo kwa ajili yako kuweza kukuambia ni jinsi gani basi utanufaika na huduma zetu za eura na kwa kifupi tu sasa kwa mwananchi eh, ambaye umemhamasisha kufika kupitia ripoti hizi ni nini manufaa yake au tija ya mwananchi kufahamu haya kama nilivyosema eura tunadhibiti huduma za nishati na maji katika huduma za nishati na maji kwenye nishati kuna umeme kuna petroli kuna gesi asilia pamoja na sekta nzima ya maji hivyo natumai mtazamaji na mtanzania yoyote ana mnufaika wa hizi huduma hivyo ni vizuri kufahamu huduma hizi zinadhibitiwa vipi kwa mfano tunatoa elimu pia namna ya kuwasilisha malalamiko juu ya mtoa huduma labda unapata huduma ya umeme haujaridhika na ile huduma unayopata pale nyumbani kwako umekwenda kwa mtoa huduma lakini pia hujaridhishwa na jinsi alivyokusaidia katika lile tatizo lako ukija kwetu eura sisi tutasaidia ili uweze kupata huduma ambayo ni nzuri pamoja na sahihi na pamoja na kutatua lile tatizo lako hivyo ni vizuri kututembelea ili uweze kujielimisha na kufahamu mambo mbalimbali mbali katika udhibiti wa huduma za nishati na maji vilevile vile kuna wawekezaji eura tunatoa leseni za kama unataka kuanzisha kituo cha petroli na hujui unawezaje kuanzisha kile kituo ukifika hapa tutakupa masharti pamoja na kanuni pamoja na taratibu mbalimbali mbali, ambazo unaweza kuzifanya ili uweze kupata leseni ukafanya shughuli za kituo cha mafuta ya petroli vilevile vile kuna wawekezaji katika sekta ya umeme eura tunatoa leseni wote ambao unataka kuwekeza katika sekta ya umeme eidha unazalisha umeme unataka umuzie tanesco au unataka usambaze kwa katika eneo fulani utapata vipi ile leseni fika katika banda letu la eura tukupe taratibu mbalimbali mbali za kufuata ili uweze kuwekeza katika hizo sekta ambazo nimezisema asante na pengine labda utofauti wa maonyesho ya mwaka huu uh, unadhani mna nini eura cha tofauti vya tofauti ni vingi kama nilivyoeleza mwanzoni kwanza tuna ripoti ambazo nimezileta na hizi ripoti ukizisoma zinaelezea jinsi sekta zilivyoweza kufanya kazi vizuri zaidi tofauti na mwaka jana kwa mfano nilikwambia kuna hii ripoti ya maji hii ina mamlaka za maji zote nchini za, za mikoa pamoja na zile za miradi ya kitaifa ukifungua utaona eura imeweza vipi kudhibiti mamlaka yako ime, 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 ime improve vipi katika kutoa huduma na kukufikishia wewe haya haya ndio mambo kutoka eura uh, kiukweli sabasaba ina mambo mengi mengi tafadhali emfika katika uh, maeneo haya au viwanja hivi vya sabasaba hapa manaspaa temeke jijini dar es salam kushuhudia msimu mwingine wa sikukuu sabasaba